having about the Holy Spirit. We started, as would I say, 6 Sundays ago. Yeah, 6 Sundays. From today. Today is the 6th Sunday that we are looking at this topic of the Holy Spirit. And I want to close today by talking about the baptism and the infilling of the Holy Spirit. But before then, it's always a joy to recap on what we have said before, so that if you're coming today, you are able to walk with us. Because the baptism and the infilling of the Holy Spirit comes as the last bit. And we can only have the right perspective on baptism and the infilling of the Holy Spirit because we have understood everything else that we have studied. Because one of the important things that I must say that I would want to happen is to have some of these things demystified. Because as we grew up, and I've said that as we go along, God has a way of helping us unlearn things that we learned and we believe that they are the things, the truthful things. But there are things that happen and they keep changing our view of things. Praise the name of the Lord. Even myself, I keep growing. I keep changing the way I look at things. We were talking with my wife, I think it was yesterday, and we were talking about how we grew up attaching worship to a physical place, attaching worship to certain things. And I know, hata huko kweli, kuna siku hata mlikuwa mnapangiwa, mnaambiwa ni siku ya kukuja kuzunguka kigongona. Kwani ilikuwaga? Kuzunguka kigongona. So and you believe for you to come that day na ulete kitu, lazima ukakuja na uzunguke. Na tuliambiwa hata kama huna kitu kuja mkono tupu, zunguka tu. And we attach to worship to certain physical things ambazo tunaona. Of course, in our day and age, there are other doctrines of feeling like this is a very holy place than any other place. You know, this is a very holy place than any other place. But I want to surprise you that it's not. Because Christ is our altar. Praise the name of the Lord. So the altar is not here. And you'll find there are people who akisikia ni yeye atakuja hapa kuongoza ibada ama kuongoza praise and worship ama kuongoza nini. Saturday anakaa akijitakaza ili atakapo kuja kwenye madhabahu akuwe mtakatifu. Lakini as we go along, we must continue learning that Christ our altar is with us. And he has made every other place a place of our ministry. That the way I'm preaching from this altar, if I'm preaching and have put myself with reference, kama nimejitakaza kwa sababu ya hii mahapa kuja kuhubiri, lazima nijitakaze kwa sababu ya kibada changu cha boga, lazima nijitakaze kwa sababu ya mahali ninapoenda kazini, kwa sababu Kristo anahitaji niwe mtakatifu na msafi na nitumike kwa sababu yake kila mahali. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo sio hapa peke yake. Kama kuna nguo siwezi kufaa, nikija hapa basi siwezi kuivaa hata nikiwa kwa kibanda yangu. Siwezi kuivaa hata nikienda sokoni. Kwa sababu sokoni ni mahali pa ibada, pa kueneza injili ambayo nimepewa. And so we must go and learn these things. Of course there are places where people even take their sadaka to them. Lazima ipokelewe na mtumishi. Na shida ni ambapo wakati COVID ilikuja, sasa sijua hawako na mahali pa kupeleka. Na makanisa ilizunguka kwa sababu lazima apeleke tithe yake kwa miguu ya Mungu. Lakini M-Pesa sio miguu ya mtumishi. Na sasa ukapata ya kwamba makanisa yalikosa pesa. Kwa sababu ya maybe mafundisho ambayo lazima Mungu atusaidie twende tukianan. Ya kwamba hata ukiiweka kwa simu yako, uweke pesa iende bank, Yesu na Mungu aliye ndani yako ameona nia yako, ameona vile umetoa na amekubariki. Praise the name of the Lord. And I'm delighted by House of Worship Kamuru. You know, you guys have surprised me that during COVID, our offerings curve has gone up. Yani hata last year, hamukuwa mnatoa vile mnatoa. Last month, mlitoa hata kuliko vile mlikuwa mnatoa wakati huku wa COVID. That tells me mmebarikiwa. Bonus if you will. And I really thank God for you people. That during COVID, you even gave more than we used to give before COVID. And that is a blessing. Because I know pastor friends of mine that we had to give donations, we had to help, they had to. But I'm so delighted that you people have been giving.
And what I always tell people, when you have the right perspective, you are able to give. Similarly, as we talk about the Holy Spirit, there are some things that we need to demystify. There are some things lazima tuondoke kwake. Tuongee tu ya Roho Mtakatifu na tunapoangalia kazi zake. Na hili tusifikirie Roho Mtakatifu ni fili. Unajua kuna watu ambao akija kanisani na wakati tunaomba asikie kikitu, nywele imesimama, ametetemeka, amefanya nini? Anaenda akisema Roho Mtakatifu leo amekuja kwa nguvu sana. You know, kwa sababu we were taught that Roho Mtakatifu anapokuja kuna kikitu mtu anasikiaga, kuna vile mtu anabehave, kuna ile kushout kwingi. So kuna ukisikia umeshout umetetemeka unasikia maybe, but it's good to demystify. Tunasema Roho Mtakatifu pia anakujaga ku reveal, anakujaga ku empower for service, ya kwamba ninaposikia nimewezeshwa kutumika katika nyumba ya Mungu, ya kwamba niko na neema ya kuja kuosha nyumba ya Mungu, niko na neema ya kupaguza viti katika nyumba ya Mungu, niko na neema, ninawezeshwa na Roho Mtakatifu. Yawezekana sitetemeki, yawezekana sineni na dini, yawezekana sifanye nini, lakini ni Roho Mtakatifu anayeniwezesha kutumika katika ile kazi ambayo natumika ndani yake. Praise the name of the Lord. Yakoba nikiwa nimelala kama Petero na nina maono na ninadhihirishiwa mambo yale ambayo Mungu angetaka, ninajua ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anayeninenea. Hata kama sijakujafanyika mambo, sijaanguka, sijarukaruka, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yangu. Praise the name of the Lord. Yakoba ninapopata majaribu, temptation inakuja kwangu ili niangushe katika majaribu, yawe ni majaribu ya kifedha, yawe ni majaribu ya sexual immorality, yawe ni majaribu gani, alafu kwa sababu natembea na Roho Mtakatifu niweze kusimama na kushinda yale majaribu, ninasema ya kwamba Roho Mtakatifu yu ndani yangu, amenijaza, na kwa sababu ya kunijaza, yawezekana sikuinua mikono, yawezekana sikunena na dimi, lakini kwa ujazo wa Roho Mtakatifu nimesimama nikasema la kwa hiyo jaribu limekujia, nimesema la kwa hiyo last of the flesh ambayo imeinuka ndani yangu, na Roho wa Mungu akanijia nikaweza kuishika. The Spirit of God is together with me. Praise the name of the Lord. So it is important for us to understand these things. Na hili tunapoongea hata leo juu ya baptism and infilling of the Holy Spirit, usitembee ukisema mimi sijawahi jazwa wa Roho. Kwa nini? Kwa sababu sijawahi ongea neno na dini kama Aroe. Kwa sababu siobagi masaa matatu kama ndugu Yeshoro. Kwa sababu Bwana asifiwe. Lakini sisemi uwe mzembe. Unakataa kuomba alafu unasema Pastor Aroe alisema hata kama siombi masaa matatu, no. But you are saying that you need to understand how the Holy Spirit works. Praise the name of the Lord. So we started by saying that God exists in three persons. Na tukasema he exists eternally, from before time and beyond time, in three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. They are all fully God, and we said we have only one God. It's a mystery that is difficult to understand. But for us to be able to enjoy the beauty of the Godhead, the Trinity, it's important for us to understand they are distinct. And the study of the Word has shown that they have different roles in our lives. And we can be able to look even at others, some other times God giving us that time. And then we also indicated that the work of the Holy Spirit is to manifest the active presence of God in the world and especially in the church. Ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kudhihirisha ya kwamba Mungu yupo, na hayupo kama silent listener, hayuko kama silent observer, yuko kama active, yuko akifanya kazi kati ya watu wake. Na Roho Mtakatifu huwa huyo mshuhuda anayeshuhudia ya kwamba katika kanisa la House of Worship Kamuru Mungu yupo na anafanya kazi in an active way. Na tukasema yeye huonyesha hivyo. And I say these five categories that we went through are categories to help us understand. Na kwa hivyo nikasema, if you go to other places, you'll find other categories. They are okay as long as they are scripturally, they are faithful to scriptures, they are faithful to what the Bible says. And we said number one is that he empowers us for service. He empowers us for service. Na tukasema the way he empowers us for service is first and foremost, he gives us life. And after he gives us life, then he gives us the power. He gives us the strength to serve.
And bottom line to Kasema, it is impossible for you to do the work of ministry, for you to serve God, pasipo kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. And that is why I'm always very categorical that people can do things and think that they are serving God. My daughter this morning was asking me a question. I and my friend, we did a video on music. It's there on my YouTube channel if you want to go look at it. And she was asking me that, what did you say about secular people who sing secular music and then they sing gospel music? And I told her, it's categorical. It's impossible. They will sing something that sounds gospel, but they can't. Because it is until you have the Holy Spirit with you that you are enabled, unawezeshwa kutumika. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo, haiwezekani kufanya kazi ya huduma pasipo kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Pasipo kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Lakini unaweza kuniuliza mchungaji, kuna uwezekano wa Mungu kutumia mtu ambaye hajaokoka ili kuwa baraka ama kufanya kazi ambayo Mungu anataka ifanye? Mungu anaweza. Praise the name of the Lord. Na kuna tofauti ya Mungu kutumia mtu. Mungu kutumia mtu na mtu kufanya kazi ya huduma. That wakati Balaam, ni Balaam na Balak, ni nani alikuwa juu ya punda? Ni Balaam alikuwa juu ya punda. So alipokuwa anaenda, punda akatumiwa na Mungu. Sifikiri punda alijazo wa Roho ili atumiwe na Mungu, akamwambia, alimuongelesha. Bwana asifiwe. Kuna wafalme katika Biblia, especially kule Babylon, waliotumiwa na Mungu kutimiza makusudi yake. Kwa sababu Biblia inasema nini? Yakoba, vitu vyote vya mtumikia. Praise the name of the Lord. Hawa ni watu ambao hawamtumikii Mungu kwa makusudi ya kumtumikia Mungu. Yawezekana hata, you see even the brothers of Joseph, wakimuuza Yusufu Misri, walikuwa wanafikiri ni kumuondoa, wanamuondoa on the way. Lakini Mungu alitumia hicho kitendo chao kuweza kumufikisha Yusufu katika mahali ambapo angetumika kutimiza makusudi ya Mungu. Kwa hivyo kuna uwezekano wa Mungu kutumia watu wasiookoka. Kuna uwezekano wa Mungu kutumia vitu ambavyo havina ule uwezo wa kupokea na kuongozwa na Roho katika kutimiza makusudi yake. Maana uokoke ama usiokoke, Mungu wetu, He is sovereign. He is sovereign over all. Na kwa hivyo, that is possible. That is possible. But for the works of ministry, the works of ministry, that najitoa kuwa mchungaji, najitoa kuwa muibaji, najitoa kuwa muikiristi, kuwa intercessor, kuwa mwalimu wa neno, lazima uwezeshwe na Roho Mtakatifu ili uweze kutekeleza kazi hizo za huduma. I hope I'm clear there. Yeah. Praise be to the name of the Lord. And then we said that He purifies, and we talked about three things, and I will be referring to them as we speak today, that kazi ya Roho Mtakatifu huanza ambapo hujaokoka, kwa kukuita kutoka kwa ule uofu wako, zile dhambi zako, na akikuita anakupatia ile kitu tunaita conviction katika moyo wako juu ya dhambi zako. Unaposikiza, tukasema unapokataa kusikia huo mwito, you are resisting the Holy Spirit. Lakini unapokubali kusikia huo mwito na unakuja, unapofika anakusafisha, anaingia kwa kazi ya pili. Na kazi hiyo ni kazi ya kusafisha, ni kazi ya kuondoa dhambi zile zako za zamani, anakuosha unakuwa msafi. Bwana asifiwe. Akishamaliza kukuosha na unakuwa msafi, hapo basi anakuelekeza, anakuongoza, anakupatia uwezo wa kutembea katika ule usafi aliyokuosha ukaupata. Bwana asifiwe. Nikasema hakuna mmoja wetu aliye na uwezo wa kutembea katika njia za utakatifu. Hakuna, hata mimi sina uwezo wa kujizuia na dhambi, kujizuia na mambo ambayo mwili huu nilio nao unatamani. Lakini ninapotembea katika Roho Mtakatifu, Roho huyo Mtakatifu ananiwezesha kutotimiza haja za mwili huu. Ananisaidia kuwa mtakatifu.
Na mbibo, zote hatuwezi kujizuia. Lakini roho anao uwezo akiwa ndani yetu kutuwezesha kutembea kwa utakatifu. Praise the name of the Lord. Na I give many verses hapo. Jambo la tatu tukasema ya kwamba he reveals, yeye kudhihirisha. Yeye hufunua mambo yaliyofichika. Mambo yaliyofichika ya kiudani sana ya Mungu. Ya kwamba mtu ambaye hajapokea Roho Mtakatifu, hatebei katika Roho Mtakatifu, hana uwezo wa kufafanuliwa ama kuelewa mambo ya kiutani ya Mungu. Pia hana uwezo wa kuelewa kile ambacho Mungu alicho nacho kwa sababu yake. Na kwa hivyo hawezi hata kuomba na kuitisha, kwa sababu sisi huomba na kuitisha kile ambacho tayari tumeweza kukishika katika ulimwengu wa rohoni. Ya kwamba tusipo pasifu hatuwezi kutafuta. Tusipoelewa na kujua kile ambacho Mungu alicho nacho kwa sababu yetu, hatuwezi kuitisha. Roho Mtakatifu ana jukumu la kudhihirisha mambo yale kwetu. Ana jukumu la kudhihirisha kile ambacho Mungu anahitaji kwetu. Kutunenea kama vile alivyomnenea Petero na kutuambia ya kwamba nataka waroe uwe mchungaji. Nataka waroe uwe mwalimu. Nataka waroe uende pale ulifanye hili jambo. Nataka waroe usimame na huyu mtu mpaka aweze kushinda. Mnapokuja katika ofisi yangu na kuniletea mambo magumu magumu yanayohitaji kusuluhishwa, sina hekima ya kutosha mimi kama waroe kuweza kukupatia mashauri. Lakini tunapozungumza kwa sababu ya kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kutumika katika mahali ambapo ameniweka kuwa mchungaji, ninapokea, ninadhihirishiwa maneno nitakayokuambia. Na wakati mwingine nashangaa sana, kwa sababu mtu anakuja kwa ofisi yangu anaanza kuniambia kesi yake, naona hii haitawezekana. Lakini anapomaliza kuzungumza, Roho Mtakatifu ananijiria. And we'll be talking about that today. Anaponijiria mimi, napata nikimwambia maneno. Ninapomwambia maneno hayo, ananiambia, "Pastor, umenisaidia sana." Anaenda na anapata suluhisho. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hata bila kujua, siku ya jana nikawa nikimsomea mke wangu message ambayo nilitumiwa na rafiki yangu. Mume wake alitembea tu Nairobi kutoka mahali bali, sisemi ni wapi. Na mume wake alipofika nikamwambia, "Njoo nyumbani tukunywe kikombe ya chai." Akasema, "Basi nitakuja." Hatukuwa tumekutana na yeye tena, lakini mke wake tulikuwa tunajuana vizuri. Akakuja nyumbani, tukaketi, tukapikiwa zile Guinness World Book of Records pancakes. Hizo. Tukapikiwa hizo pancakes ambazo hakuna zingine ulimwenguni kama hizo. Tukakula pamoja, tukikunywa chai, na tunazungumza tu. Tukamaliza kuzungumza, nikaweka sahihi kwa kitabu, maana alikuwa one of the things alikuwa amekujia ni kitabu. Bwana asifiwe. Na nimesema alitoka ba? I hope watu wakaribu wako na kitabu. Haya. Nikasaini kitabu na akaenda. Now it's several weeks. Mke wake akanitumia mjumbe akaniambia, "Nashukuru sana kwa sababu ya maneno ambayo ulizungumza na mume wangu. Ni maneno yamekuwa ya baraka sana kwa familia yetu. Ni maneno yamekuwa ya kutuinua sana. Yametubariki, maisha imebadilika." Mimi nikamwambia mke, akaniambia, "Wakati mume wangu alikuwa anarudia maneno uliyomwambia, yalikuwa yanasikika yakiwa matamu sana katika masikio yangu." Nikamwambia mke wangu, "Sikumbuki nilimwambia nini. Sikumbuki. Lakini naamini ya kwamba katika ule ushirika Roho Mtakatifu alikuwa anadhihirisha. Roho Mtakatifu alikuwa anawezesha." Praise the name of the Lord. That Roho Mtakatifu sio wa kushiriki na yeye tunapokuja tu kanisani na kuomba. Ni wa kutembea na yeye kila wakati. Ni wa kuwa na yeye sokoni. Unapata, unanunua sokoni, anakudhihirishia maneno, unamwambia yule ambaye unanunua kutoka kwake na unaenda zako. Anabaki amehudumiwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu. Praise the name of the Lord. Anadhihirisha. I've called people to my office. Watu hata sijui. Nawaita kwa ofisi yangu. Sijui kwa nini nawaita. Nawaita. Tunaanza kuzungumza. Tunapoendelea na mazungumzo yangu, tunaambiana, "I know why the Lord
required, told you to call me here. And because the Holy Spirit reveals. And I pray that you will all walk in the power and in the revelation of the Holy Spirit. Yakobo, atadhihirisha, atadhihirisha. Hata katika maisha yako ya kawaida, atadhihirisha, atadhihirisha. And then we say that he unifies. Anaunganisha. Na tukasema ya kwamba, the mark of the Holy Spirit's operation within a church is the unity of that church. Ya kwamba katika kanisa letu, tukipata ya kwamba kuna mitafaruko, kuna migawanyiko, hakuna kusikizana, hatuhitaji kwanza kuulizana ni nani. Hatuhitaji kwanza kusema mama fulani akienda mahali lazima hapa. Tunatakiwa kuulizana, je, tunaruhusu utawala wa Roho Mtakatifu katika mambo yetu. Maana, and sorry to say this, wakati mwingine kama kanisa, tunaweza kujiingiza katika kuongozwa na mitindo na traditions. Za institutional traditions. Unapata ya kwamba badala ya kupatia Roho Mtakatifu nafasi ambayo anatakiwa kuwa nayo kutuongoza katika mambo yale yote tunafanya, tunapata ya kwamba tunaruhusu tuongozwe na mitindo, tunaruhusu tuongozwe na traditions. Lakini ombi langu ni ya kwamba at House of Worship Kaburu we will never have traditions that will hinder the operation of the Holy Spirit in our midst. Praise the name of the Lord. Yakoba kusiwe na mambo. Na one of the biggest challenges I've had in my ministry is because I fight against any tradition that stands in the way of God working and doing things in his people. And there are many people who have problems with it because I'll say no unless I see how that tradition is helping me to get closer to God. It's bringing out the revelation of who God is and is making me understand. I will not accept that tradition for the sake of wale walianzisha kuna sababu ifanya waanzishe kwa hivyo lazima tuende hivyo. Tunawaheshimu wazee wetu wale wa zamani ndio walianzisha hiyo kitu lakini no. Some of these traditions have to be dealt with. Praise the name of the Lord. Yes, some of these traditions have and they have to be questioned. And they have to be questioned. And that is very very important. Praise the name of the Lord. Then of course we talked about and we'll be talking about that today also. That the Holy Spirit gives a stronger or a weaker evidence of the presence and the blessing of God according to our response. The two things. One, that the Holy Spirit dia anadhihirisha. Kama kuna baraka, kama kuna uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na hiyo dhihirisho inalingana na vile ambavyo tunarespond. Ya kwamba, Roho Mtakatifu habrudos, hapush, haforce. Sisi dio wenyewe ambao lazima tutembee katika njia zinazomruhusu kufanya kazi katika maisha yetu. Ya kwamba Samsoni alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema alipochukua ile Jobon. Oh, you know I'm an accountant, I'm not a linguist. So when he picked the jawbone, the Bible says, and the Spirit came upon him. Na akaitumia kuwamaliza wengi. Bwana asifiwe. Akipatana na sifa, the Spirit comes upon him. Wafilisti wakitokea, the Spirit comes upon him. But when he sinned, when he allowed himself to get unequally yoked with this Philistine, let me tell you, my brothers and my sisters, and especially our youths who are not married. It doesn't matter how much he shows or she shows that he or she loves you. It doesn't matter how many gifts they give you. If they don't belong to your kingdom, they are against your kingdom. And if they are against your kingdom, their objective is only one, to win you to their kingdom. Praise the name of the Lord. So if you meet a man or you meet a girl who is not born again, but they look like they are good. They look like they can give you heaven here on earth. They will give you a heaven of their kingdom. Their aim will be to pull you. And that is what happened to Samson. Samson thought, Delilah loves me so much. Delilah is so devoted to me. Delilah is more submitting than those girls who are born again in the church. Delilah is you know, she speaks good words. She takes me out, you know, he takes me out. He tells me words of love that those born-again guys only speaking tongues cannot tell me. You know?
And then Samson didn't know that no human being does things without an objection. The rider had an objective. The rider had been sent. Praise the name of the Lord. And I want to tell you, if you get an equally yoked, it always ends in tears. So please, heri huyo ndugu ambaye ananinanga na dimi. Heri huyo ndugu ambaye badala ya kuita sweetie anakuitaga dada katika Yesu. Dada yangu nimekuja. Sasa unashindwa. Sasa ndugu ataoa dada. Heri huyo. Heri huyo anakuitaga dada yangu. Heri huyo anakuitaga dada yangu na mko na future mrefu na yeye. Bwana asifiwe. Maana Samson alipoingia anikwale yoku katika dhambi, akatoa siri yake akanyolewa. Biblia inasema siku moja akaambiwa Wafilisti wamekuja. Akafikiria ataamuka vile ambavyo huwa anaamuka. Na kila wakati akiamuka Roho Mtakatifu ndiye humjiria. Alipoamuka wakati huo Biblia inasema hakujua Bwana alimwacha. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye evidence ya Mungu kuwa juu yetu. Roho Mtakatifu anapokosa kuja ni kuonyesha Mungu aliondoka. Bwana alimuondokea, akajipata amefungwa mikono, akajipata amekondolewa macho, ni kukondolewa, kungolewa, ni kungolewa. Ameng'olewa macho, amepelekwa katika mateso, anachapwa viboko, anaambiwa furuta hii kitu, peleka hivi, peleka hivi, peleka hivi, anagongwa, anaambiwa sema nani amekuwa, na hata hawajui. Hiyo mateso yote is for being an equally yoked. Ukikuwa an equally yoked na mtu ambaye hajaokoka, lazima utafika hiyo level ya Samson. Ya kung'olewa macho, kupigwa viboko, kuambiwa sema ni nani amekugonga, sema ni nani. Na wakati huo, yule alikuwa anakuita sweetie hata kuwa. Kwa hivyo, chukua huyu wa dada yangu, Bwana ametenda mema. You know, huyu anakuja anasema sweetie you, how I love you, how you look like a mango tree with many ripe mangoes that look like apples. Huyu mwingine anasemaga, Bwana asifiwe dada. Bwana amekuweka vizuri. Tushikane mikono tushukuru yeye ni mwaminifu. Huyo ndiye huyo. Huyo ndiye huyo. Praise the name of the Lord. So tukue kwa Roho Mtakatifu Sio ya youth. He gives the evidence. Na kwa hivyo ukirespond visivyo, basi unapata ya kwamba you can't have that blessing. Then after that siku ya Sunday tukaongea juu ya the gifts of the Holy Spirit. And we of course demystified the area of the gifts of the Holy Spirit. Na tukaongea juu ya vile ambavyo zinatakiwa kufanya kazi, vile ambavyo zinatakiwa kutuunganisha, vile ambavyo vinafanya kazi depending on our faith, that without faith you cannot be able to apply the gifts of the Holy Spirit. Na tukaongea juu ya categories hizo. We talked about the intention of the heart. Na naamini ya kwamba Mungu atatubariki tunapoendea. So let us talk about baptism and the infilling of the Holy Spirit. Na hii haitakuwa mrefu, I want to believe so. Na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Sababu ya ninene juu ya ubatizo na ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa sababu haya ni maneno ambayo hutumika sana. Na wakati mwingine kama nilivyosema, yanatumika vizuri na vile yanavyotakiwa kutumika, lakini wakati mwingine yanatumika visivyo. Ninaponena juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuna mambo kadhaa, mawili ama matatu, lazima niyaseme mwanzo. Maana wakati mwingine najua sometimes huwa tuna categorize. Tunasema ya kwamba hata wakati mwingine unapata mtu anauliza, wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu? Wangapi hawajajazwa na Roho Mtakatifu? But it is important to note that Kristo hawezi kuokoa Wakristo walio wa vikundi viwili. Ya kwamba tukifika kanisani, kuna Wakristo ambao Kristo amewajaza na Roho Mtakatifu na kuna Wakristo hawajajazwa na Roho Mtakatifu. And that is why I want us to understand very clearly the working of the Holy Spirit na vile anavyofanya kazi. Tulisema nini? Tulisema kazi ya Roho Mtakatifu katika kila mmoja wetu huanzia na kitu kingine ambacho lazima tugudue tuchukue ni ya kwamba mafundisho mengi ya Roho Mtakatifu katika Biblia yamechukua mifano. Na hili tukiambiwa ujazwa katika Roho Mtakatifu tuelewe tunaongea juu ya nini.
Je, tunaongea juu ya kwamba nilikuwa nakaa kama kikombe ama sufuria ama jari. Alafu nikaja nikajazwa ni kama roho ni kama kitu inaingia. Lakini tuelewe ya kwamba, and you see it from what we have learned from the beginning, kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni kule kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuishi maisha ya ushindi ya Ukristo. Bwana sifiwe. Yakoba, Yesu aliwaambia, Yakoba, msiondoke Yerusalemu katika Matendo ya Mitume 1:8, msiondoke Yerusalemu hadi Roho Mtakatifu atakapo wajiria. Na atakapo kuja kwenu, mtapokea nguvu. And that should give you a clear definition of what it means kubatizwa na kujazwa na Roho Mtakatifu. Yakoba, kubatizwa na kujazwa na Roho Mtakatifu sio kuingiwa, sio kama container inawekwa. Ni kupokea nguvu za kiungu za kuweza kutembea maisha ya ushindi kama Mkristo. Praise the name of the Lord. Yakoba, nimepokea nguvu zinazoniwezesha kutangaza injili. Nimepokea nguvu zinazoniwezesha kushinda majaribu. Nimepokea nguvu zinazoniwezesha kutoa mali yangu kwa sababu ya kazi ya Bwana. Zinazoniwezesha kulifunza hili neno la Mungu. Zinazoniwezesha kufafanuliwa mambo ambayo singeyaelewa. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba huu ni mfano unaotumika kuonyesha Mkristo kupewa. It's an empowerment process. That the baptism and the infilling of the Holy Spirit is a process of empowerment. Is a process of receiving power. That there is no emptiness that comes to be filled. It is us who come to be strengthened, to be empowered, to do that which needs to be done. Bwana asifiwe. Na tukasema ya kwamba, kazi ya Roho Mtakatifu huanzia panapo mtu anapo amini, anapo, alipo katika dhambi, anapo shurutishwa. And we saw the text that says it is the Holy Spirit who convicts the world of their sin. And the Bible talked about three things. Judgment, righteousness, and was it repentance? Repentance of sins, judgment, and righteousness. Praise the name of the Lord. Yakoba, hata wale hawajaamini, kuna kazi ya kushurutishwa ambayo Roho Mtakatifu anafanya katika maisha yao. Kama kuna mtu hapa hajaamini, tunaponena hili neno, kuna kazi ya Roho Mtakatifu ya kushurutisha conviction, ya kushurutisha juu ya dhambi zao. Na hapo unapo respond, unapo kuja kwa toba, kwa sababu Roho Mtakatifu amekushurutisha, tukasema huyo Roho Mtakatifu ndiye hukuosha, hukusafisha. And we looked at the text that says that. Actually, several of them. That he is the one who cleans us. Which means, wakati ambapo umeokoka, you know, wakati ambapo haujaokoka, unashurutishwa. The effectiveness ya kazi hiyo ni unapo amini. Bwana asifiwe. Usipoamini unapata ya kwamba ile kazi haijapata mazao, maana umeresist Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo kazi ya Roho Mtakatifu, the active work of the Holy Spirit starts at the moment when the believer gives their lives to Christ. Praise the name of the Lord. Yakoba, hiyo kazi ya empowerment inaanza unapoamini. Kwa nini? Unapoamini Roho Mtakatifu anakuosha. Unapokuja na tunakuambia sema hili ombi: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe dhambi zangu. Roho Mtakatifu anakuja, anakuosha, anakusafisha. Kazi ya Roho Mtakatifu inaanzia hapo. Bwana asifiwe. Anapokusafisha, kutoka hapo anakupatia uwezo wa kusimama dhidi ya dhambi, kusimama na kutofanya dhambi. Na kwa hivyo kila mmoja aliyeamini, very important point, kila mmoja aliyeamini, kuna kazi ya Roho Mtakatifu inayofanyika ndani yake. Kuna kazi ya Roho Mtakatifu inayofanyika ndani yake. And theologians have tried to separate between baptism and infilling of the Holy Spirit, and the general acceptance ambayo imepatikana katika wasomi, and which I think is quite correct, is that at the moment of conversion, mahali ambapo unaokolewa na unaamini,
kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu unaokuwezesha kutembea katika njia zinazompendeza Mungu. Na kama tunavyoona baada ya hiyo, any other experience ambayo tunapata na Roho Mtakatifu ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana sifiwe. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Ya kwamba tunapokuja hapa na we are in a session of prayers, we are in a session of praise and worship, na Roho Mtakatifu anashuka na anaingia ndani ya watu na wanajazwa na wanajazwa, wananena na dini, wanakuwa empowered for service, wanainuliwa, wanasikia a new experience, yani ni kama wamebadilishwa, ni kama wameanza kupata ushirika mzuri na Mungu, ni kama sasa wakisoma neno wanalielewa, ni kama wakienda kuomba wanapata breakthrough. Ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana sifiwe. Lakini sio kusema ya kwamba kabla ya ujazo huo wa Roho Mtakatifu hakukuwa kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa inaendelea katika maisha yako. There was some work of the Holy Spirit that was taking place in your life. Praise the name of the Lord. Amen. It is Jesus Christ who baptizes us in the Holy Spirit. Now that shows you the beauty and the unity in terms of how the Trinity works. Na Yohana Mbatizaji ndiye aliyetuambia haya maneno in several instances katika Mathayo 3 mstari wa 11. Yohana Mbatizaji akasema, I baptize you with water for repentance, but he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I'm not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Praise the name of the Lord. Kwa Yesu akasema, naenenda na nitakapoenda nitamuuliza Baba amtume. Na kwa hivyo we find that the way to understand this text, is that the baptism of the Holy Spirit must be preceded by a response to the saving grace of Jesus Christ. Ya kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu unaweza tu kupatikana tunapoamini ule uwezo wa kifo cha Yesu Kristo kutuokoa sisi. Ya kwamba ninapotubu dhambi zangu na kuamini ya kwamba Kristo ni mwokozi na ni Bwana, na ya kwamba damu aliyoimwaga msalabani ina uwezo wa kunitakaza na kuniwezesha kufanyika mwana katika ufalme wa Mungu, hapo tunapoamini tunabatizwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tunabatizwa na Roho Mtakatifu. Tunabatizwa kwa nini? Kwa sababu tumemwamini Kristo. Kwa sababu tumempokea Kristo. Na kwa hivyo hakuna mtu ambaye hajampokea Kristo anaweza kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lazima uwe umeokoka. Lazima uwe you must be born again. Umezaliwa upya na ili uweze kupokea Roho Mtakatifu. Na unaweza soma Marko 1:8 for the same, ama Luka 3:16, ama Yohana 1:33, Mark 1:8, Luke 3:16, and John 1:33. The thing that I want to look at, because we don't have much time, but I think I've said quite a number of things that I thought are important, ni ya kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu sana sana the few instances where it has been mentioned in the early church is with reference to the day of Pentecost. The day of Pentecost. Yakoba, when the day of Pentecost is being talked about, katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1:5, Biblia inasema, and or we can start from verse 4, and while staying with them, he ordered them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, you heard from me, for John baptized with water, but you will be baptized with the Holy Spirit not many days from now. And therefore the day of Pentecost is seen as a clear definition of what the baptism of the Holy Spirit is. You may ask me, were the disciples not converted before? The disciples were converted. But the explanation that has been provided is that the day of Pentecost made a transition between the old covenant and the new covenant. Ya kwamba wakati Yesu alikuwa anahubiri na kufanya huduma yake, bado walikuwa katika agano la kale.
Na siku ya Pentecoste, hapo ndipo palipowekwa mpaka. Ya kwamba agano la kale limeisha. Na hata kama Roho Mtakatifu alifanya kazi katika agano la kale, alifanya kazi kwa kiwango tu. Na jambo moja ambalo lazima ugudue katika agano la kale ni ya kwamba Roho Mtakatifu hakufanya kazi katika maisha ya watu wote. Alifanya kazi katika maisha. He was not available to everyone. He was available to prophets. He was available to priests. He was available to kings, the Nazarites and such. But now when we transition into the new covenant, the Holy Spirit is made available for the empowerment of all believers. What has happened? And that is why in the old covenant, there is a clear demarcation of even how they attended temple worship. But when we come to the body of Christ, tunaabiwa, sisi ni viungo tofauti katika mwili wa Kristo, na ni viungo sawa. Bwana asifiwe. Na nikasema siku ya Sunday, hakuna kiungo cha muhimu kuliko kiungo kingine. Hakuna ibada ama hakuna kipawa ambacho mtu amepewa, ambacho lazima kionekane ni kama is a higher level of promotion than the other. And that is why ministry na huduma katika nyumba ya Bwana does not undergo a promotional process. The promotions we get are institutional. Praise the name of the Lord. There is no calling that is called the calling of a reverend. There is no calling that is called the calling of a bishop. There is no. The Bible says he gave some of them to be apostles, some of them to be prophets, some of them to be evangelists, and some of them to be teaching pastors or teachers and pastors. And so, when you are called, you identify, what am I called to be? Praise the name of the Lord. So if I'm called to be a pastor who teaches, or a teaching elder, a teaching pastor, that is my calling in the body of Christ. Praise the name of the Lord. But within the Worldwide Gospel Church of Kenya, they can tell me, you are a pastor, now you are ordained, you are a reverend, now you are a deputy presbyter, now you are a presbyter, now you are a regional bishop, now you are our presiding bishop, now you are... Those are institutional titles for the operation of the institution. But even if I become the archbishop of the bishops, my calling in the body of Christ is that I am a teaching pastor. Praise the name of the Lord. I'm a teaching pastor. And therefore, I should not feel like within the body of Christ. And that is why I say these things of Mirikua, Nasasa Niko, should cease. If you receive a gift, you know, if you receive a, like I told you, I was not always a teacher. I was more of an evangelist in my early years. But I went before God and I told God, please give me the gift of teaching. And God was gracious to me because we said he gives liberally. He's the one who decides who to give. He gave me the gift of teaching. When he gave me the gift of teaching, it doesn't mean that I got now promoted from the evangelist I was to the pastor I am today. No. I received a gift. That is a gift equal to the gift that I had received earlier. Praise the name of the Lord. So if you are an usher and you have been gifted in that area, and tomorrow you become a pastor, it does not mean you have been promoted. That now you are more senior than the other ushers that you have left behind. It simply means that you have received another gift. Praise the name of the Lord. Amen. If you are an intercessor, I think, no, just leave it. Just leave it, kwa sababu we don't have much time, and si unaweza kunisikia kwa kona? Na si kwa kona ile unanisikia kifue? Then we are good. So, if you have been given the gift of intercession, and tomorrow you become a pastor, so you don't go telling people that become faithful in your gift of intercession, in your smallness. And when you become faithful, God will promote you. No, there is no promotional process within the operation of the gifting of the Holy Spirit. I know that may sound new to some of us. There is no promotional. We are all equal. And if Christ returns, while you are still serving as an usher, it is enough. Praise the name of the Lord. If Christ returns, when you're still serving in your gifting of an intercessor, it is still enough. When Christ returns and you are still serving in the gift of helps, you know,
in the gifts of hospitality. In the, it is enough. It is enough. And it is the Holy Spirit who gives gifts. I'm feeling like I want to correct another doctrine. Bwana asifiwe. Gifts are not tapped from people. Ati kwa sababu I have a gift of teaching, unibebeage Bible, na ili na wewe kwa hiyo, utap gift ya teaching. It doesn't work like that. The Bible told us that it is the Holy Spirit who distributes them as he desires. Praise the name of the Lord. So he is not coerced by carrying my Bible. He is not coerced by doing... It is possible for you to receive a gift by impartation because people have laid hands on you. Paul is telling Timothy that stir up the gift that is in you that came to you when the elders laid their hands on. But we are not told that those elders had that gift. So they transmitted it. It is they laid their hands on him and they prayed for him. Praise the name of the Lord. Yeah. And even me, I've been prayed for many times. I've been, when I was commissioned as a pastor, I was prayed for. When I was ordained here in this church, I was prayed for. Hands were laid on me. Praise the name of the Lord. When I was launching my book and my writing ministry, I was prayed for. Hands were laid on me. It's possible when those hands are being laid on you and when you are being prayed for that you receive a gift, but you receive it from the Holy Spirit by the laying of hands, not from the laying of hands. Yeah. Praise the name of the Lord. Yeah. So you don't tap gifts. You don't tap gifts. You receive gifts from the Holy Spirit. It is from your fellowship with the Holy Spirit. It is from your walking with the Holy Spirit. It is from you allowing yourself to respond appropriately to the Holy Spirit. Dipo ambapo unapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ni kama nimerejea sasa kwa vipawa za Roho Mtakatifu na time imeisha. Let me see. Bwana asifiwe. Now, time is gone. I'm wondering what to say and what not to say. I had thought I would finish today, but it seems like it might be hard to finish today. Because I don't want to rush you and leave you hanging somewhere. So can we finish baptism and infilling of the Holy Spirit on Sunday? Yeah, I think so. But I want to believe that what I've shared today is helpful. And I hope it blesses our hearts. Praise the name of the Lord. And because it's 10:28 and we're supposed to finish at 10:30, let me just edit there. And I ask that we rise up and pray. And then when we come on Sunday, we wrap it up all. Yote, pamoja. And I want to believe that the Lord is going to bless us as we do that. Niwewe tu, Bwana, niwewe tu. Niwewe tu, Bwana, niwewe tu, Bwana.